What's up, mabima, tumemko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni show ambayo inakuletea kila siku ya Blessing kwa Street. Na leo tupo eneo ya Kihunguro, kaunti ya Kiambu, mahali ambapo tunataka tujue, je, wananchi wa eneo hili wanajua Biblia? Sehemu ya kwanza ni ile ya maswali, sehemu ya pili ni ile ya turn twister. Je, wananchi wa eneo hili wanajua Biblia? Wanaweza sema turn twister. Unaitwa nani? John Kimani. Obed Joshua. Najulikana kama Respa. Naitwa Vero Veriana. Naitwa Mary. Naitwa Wajiko Mothe. Viewers, let's watch this video. Kwenye Biblia, Yesu alifufua watu wangapi? Alifufua sikumbuki. Moja. Moja, alikuwa anaitwa nani? Just one person. One person. Alikuwa anaitwa nani ama ni nani? Lazarus. Lazarus. Watatu. Nani na nani? Mtoto wa Jairo. Sikumbuki wengine, lakini najua ni watatu. Nice. Yesu alifufua watu wangapi? Aigana. Wegi. Kanaka ya Jairo. Kwenye Biblia kuna mtu ambaye alipigwa na mawe hadi hakafa. Alikuwa nani na ni kwa nini? Mbona vinanikoroga hapo mimi? I think it's just one disciple of Jesus Christ. But I don't remember his name. You can do it. Oh, and it was Stephen. Japo kwa nini na hadi akafa? Alikuwa na believe na Mungu. Alikuwa Stefano, kwa kumwamini Yesu akutomkana. Nataka urudie maneno haya. Nduthi za Zika na za Zambia. Nduthi za Zika na za Zambia. Mara tatu kwa haraka. Now listen. Nduthi za Zika na za Zambia. Nduthi za Zika na za Zambia. Siwezi. Nduthi za Zika na za Zambia. Nduthi za Zika na za Zambia. Nduthi za Zika na za Zambia. Ah! Emotional. Nduthi za Zika na za Zambia. Nduthi za Zika na za... Nduthi za Zika. Nduthi za Zika na za Zambia. What? Nduthi za Zika na za Zambia. Nduthi za Zika na za Zambia. Nduthi za Zika na za... Nduthi za Zika na za Zambia. Get out of here right now. What? Nduthi za... Ya mtu mwingine angeweza. Salimia watu watatu ala ama watu ambao unataka. Nimesalimia brother wangu akiwa Ruiru, naitwa Dominic Mwe, na nimesalimia aunti yangu akiwa Maranjao. Fanyia kazi Kihunguro, nauza ujipawa na juices, kuna passion, kuna mango, kuna pineapple juice. Naweza taka kusalimia watu wa Kihunguro, Grace, Mary na Nico. Niko na shop Kihunguro, na shop yangu ni ya beauty. Ukitaka vitu na cosmetic, dresses, shoes. Na ningependa kusalimia my sis again, anaitwa Shko, na my mom na workmate wangu hapa Kihunguro. Mimi naweza taka kugotea Pastor Wanda Stabanako na Mukuru pale kijani hivyo. Wasalimu sana, wafurahie marafiki zangu wenye tunabebea pamoja, wenye wananijua yani. Mungu awabariki. Niko hapa Kihunguro karibu na Mlika Mwizi,
Nafanya kazi ya interior design na furnitures, tunajiita Shumark Properties. Nasalimia mamangu akiwa huko nyumbani pande ya Nyeri. Nasalimia wakaaji wote wa Kihunguro na customers wangu wote. Asanteni. Na hayo ndio makala ya siku ya leo ya Blessing kwa Street. Jina langu ni Wenena Mwaola.